Kilimo ni mojawapo ya shughuli kubwa za binadamu. Ndiyo maana mataifa mbalimbali yanatoa kipaumbele katika sekta ya kilimo ili kuepuka janga la njaa na kukuza uchumi wa taifa kwa ujumla. Lakini moja ya mahitaji makubwa ya wanadamu ni chakula. Kwa kutambua hilo, kampuni ya Reliance Group Limited kutoka Tanzania imeboresha huduma zake na sasa Reliance Group Limited ni wasambazaji wa matrekta aina ya Sonalika. Matrekta haya yanatengenezwa na kampuni ya International Tractors Limited kutoka India. Wameweza kugundua matrekta bora na kubuniwa kwa teknolojia ya hali ya juu. Kampuni ya International Tractors Limited ina wasambazaji zaidi ya 100 duniani na nchi nyingi za Afrika kama vile Afrika Kusini, Nigeria, Kenya. Wanatumia trekta za Sonalika. Reliance Group Limited ni wasambazaji pekee wa matrekta aina ya Sonalika hapa nchini Tanzania. Watanzania wamepata mkombozi wa zana bora katika kilimo zenye gharama nafuu. Sasa tumeamua kujiingiza kwenye kilimo. Na tumejiingiza vipi kwenye kilimo? Tumeingia kwa kuwa wasambazaji wakuu hapa Tanzania wa matrekta bora kabisa kutoka India, kutoka ni kampuni inaitwa International Tractor Limited ambayo inakuja kwa jina la trekta aina ya Sonalika. Sisi kama Reliance Group Limited tumejipanga vyema kuweza kutoa huduma bora kwa wakulima hapa Tanzania. Tukumbuke kuwa kilimo hapa Tanzania kimeajiri watu wengi sana. Kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu. Sasa sisi tumeona mchango mzuri tulioutoa kwenye sekta nyingine, tuulete huku kwenye sekta ya kilimo. Kwa maana sasa tumeona sasa tumeingia kwenye sera ya viwanda. Sera ya viwanda Tanzania haitawezekana bila kuwepo na kilimo kilichokuwa bora ambacho kitaleta malighafi ya kutosha kuweza kulisha viwanda ambavyo vitafunguliwa hapa Tanzania. Sasa niwaelezeni zaidi kuhusu hii bidhaa. Haya matrekta ya Sonalika yanakuja katika horsepower tofauti. Yanaanzia horsepower 20, 26, 30, 35, 45, 50. 60, 75, 90, 110, na sasa kwa mwaka huu baadaye itakuja toleo la 120. Haya matrekta yanasifika kwa kuwa na nguvu, yanasifika kwa kuwa na spidi yanavyokuwa shambani. Haya matrekta pia yameboreshwa sana. Ukiangalia utaona yako katika kiwango cha hali ya juu kweli kweli. Kwa kweli matrekta bora kwa ajili ya kilimo cha aina yote hapa Tanzania. Katika udongo wa aina yote, udongo mfinyanzi, udongo wa mchanga. Inatumika katika matumizi yote kwa mtu yote aliyo katika mikoa mbalimbali. Mikoa yote kwa kilimo cha aina yote. Sasa ndugu zangu, sisi tumejipanga kuweza kutoa huduma hii vizuri. Na haya matrekta tunayauza kwa bei iliyokuwa ni nafuu. Haya matrekta pia ukitupigia simu kama kutakuwa na tatizo lolote, tunakufuata huko huko shambani. Tunahakikisha kwamba unapata huduma ambayo utaipenda. Maana trekta ni nzuri, lakini sasa huduma nayo ni nzuri. Trekta kuwa nzuri tu haitoshi, inatakiwa kuwa na huduma nzuri ambayo sisi Reliance tunajivunia kwa kutoa huduma nzuri katika sehemu nyingine ambazo tumefanya kazi, kwa wateja wetu wakuwa wana furaha. Na tunataka wakulima pia waweze kuwa na furaha, waweze kuona kweli wanafanya kazi na watu ambao wanawajali. Sonalika ni matrekta yenye uwezo wa kufanya kazi nyingi bila ya kuchagua hali ya hewa au udongo. Trekta za Sonalika zina vifaa vinavyopatikana kwa urahisi maeneo mbalimbali nchi nzima. Ili kufahamu zaidi, na hapa fundi anaelezea ubora wa trekta na vifaa vyake. Mimi ni fundi wa matrekta aina ya Sonalika. Ila kwa leo nitazungumzia trekta mojawapo katika haya matrekta ambayo ni World Track Horsepower 90. Hilo ndilo ambalo nitakalo lizungumzia katika kwa siku ya leo. Sonalika World Track Horsepower 90. Hii ni trekta kubwa ambayo imekuja kwa mara ya kwanza tena ikiwa na muundo wa tofauti. Trekta yetu imeboreshwa zaidi kuliko ile ilivyokuwa ya kwanza,
sasa kuna vitu vimeongezwa. Kwa wale ambao mwaje kutumia trekta yetu, nafikiri mnaweza kuona hii system ya mbele. Hii ya mbele haikuwepo kwa kipindi kile, lakini kwa sasa hivi imeongezwa. Kwa hiyo trekta hii imeongezewa taa ambazo zina mwanga sana, ni chrome, ambazo balbu zake zimeongezewa uwezo, haziwezi kuungua mara kwa mara. Vile vile imeongezwa sehemu ya hewa kwa juu, ambayo inavuta hewa, feni inapovuta hewa, hewa inaingia zaidi kwa ndani. Na hii kitu haikuwepo kwa awamu ya kwanza, sasa hii imeletwa kwa awamu nyingine. Ubora mwingine ambao umewekwa kwa hapa mbele, betri imewekwa na yenyewe kwa mbele, ambayo si rahisi kuingia maji hata wakati unafanya kazi, kwa sababu mbele mara nyingi huwa haizami, wewe na zama nyuma. In case kama ikitokea swala la kuzama, kwa hiyo betri imeletwa hapa mbele. Kwa hiyo betri yetu iko hapa mbele, nafikiri nitaweza kuielezea hapo baadaye. Kitu kingine ambacho kimeongezwa kwenye trekta yetu hii hapa ni hizi fenda. Hizi kwa ajili ya kuzuia tope wakati unalima, hasa ukiwa unalima kwenye maji, ambapo trekta yetu ya kwanza hii haikuwepo. Kwa hiyo operator anayeoperate hiyo mashine alikuwa mara kwa mara anaweza kurukiwa na matope. Lakini sasa hivi hii amewekewa ili asiweze kufikiwa na tope zaidi. Kwa hiyo haya ni maboresho ambayo yameboreshwa, hasa nikizungumzia kwa upande wa mbele. Haya ni mambo ambayo yalikuwepo kwenye trekta yetu ya kwanza, lakini sasa yameongezwa. Hivi ni vitu ambavyo maboresho yameongezwa huko mbele. Na system nyingine pia hapa mbele, kwenye hii system ya hapa hii, nafikiri watu wengi mko mnalalamikia system hii ya mbele, walikuwa wanaizungumzia system ya mbele kwamba kuna bushi zilikuwa zinaleta shida. Lakini sasa hivi hii imeboreshwa zaidi, na zile bushi zimefanywa kubwa. Nafikiri watumiaji wetu mtaweza kufurahia huduma zetu za mbele. Excel imefanywa kubwa, na diff ya mbele nayo imefanywa kubwa. Nafikiri haya ni maboresho makubwa ambayo yamefanyika katika trekta hii, ambayo yatamfanya mtumiaji aweze kutumia ile trekta kwa ustadi zaidi. Kitu ambacho kimeongezwa hapo, bonnet yake ni laini sana. Unabonyeza tu mara moja inafunguka. Hii imeboreshwa kama ambavyo nilieleza kwa mara ya kwanza, kwamba joto la injini inapofanya kazi huwa kuna joto. Sasa hili joto lisiweze kuaffect sana kwenye injini, imeongezwa zile fins kwa ajili ya kupitisha hewa, ambayo hiyo nafikiri nieleza hapo awali. Kitu kingine ambacho kimeongezwa kwenye trekta, air cleaner. Hii ni air cleaner. Air cleaner hii ni kwa ajili ya kuvuta hewa ya oxygen na kupeleka kwenye mashine yetu. Na hii iko hapo, pengine watu watafikia wataeleza kwamba mbona imekaa chini, lakini imeongezwa sehemu ya kuvutia iko juu, na imewekewa kinga zaidi, ambayo hii haiwezi kuvuta maji kwa urahisi. Na air cleaner yake ni kubwa, ambayo haya ni maboresho ambayo wameboresha zaidi. Jambo lingine katika trekta hii ni wamewekea kinga dhidi ya wadudu, dhidi ya takataka zingine, ambayo inakaa kwenye hiyo wire mesh. Hii ni wire mesh kwa ajili ya kuzuia vumbi, kwa hiyo rejeta si rahisi kuchafuka kwa haraka. Kwa hiyo inapovuta upepo, inavuta na matakataka ya shambani, inavuta pamoja na majani, yanapofika hapa yanatua. Kwa hiyo wewe ni rahisi kuitoa hii na kuweza kuifanyia usafi. Naweza kutoa hii na kuweza kuifanyia usafi, kisha na kuweza kuirudishia. Hii ni maboresho mengine ambayo imefanyika katika trekta hili la Walletrack Sonalika. Trekta pia ya Sonalika ina sifa nyingine ambayo nafikiri katika matrekta mengine pengine watu hawajui, lakini naomba niielezee hiyo sifa. Kwanza engine hii capacity yake ya ukubwa wake ni milimita 105, na maana silinda yake ni kubwa ya milimita 105, ambayo inaifanya injini hii kuwa na nguvu zaidi na kuperform sana katika shughuli za ufanyaji wake wa kazi. Walletrack pia katika injini yake imewekewa turbo charger. Hii turbo charger ambayo ni hiyo hapo inaisaidia kuongeza oxygen pale trekta inapokuwa inafanya kazi, inasaidia kuongezea nguvu zaidi katika hiyo mashine. Lakini vile vile ina pampu yake ya Bosch. Hii pampu inatumia plunger. Pampu ya plunger ni pampu ambayo ni the best sana
katika hizi trekta. Na hii nayo imeongezewa kidogo, nguvu yake imeongezeka kama mara moja na nusu. Kwa hiyo trekta hiyo imeboreshwa zaidi na zaidi na zaidi. Alafu kitu kingine ambacho kimefanyika katika trekta hii, katika system ya upozaji kwenye injini. Injini rejeta ambayo ni kama sehemu ya kuwekea maji ya kupozea injini, rejeta imefanywa kubwa. Kwa hiyo rejeta yake ni kubwa, inachukua maji mengi. Hii pia inasaidia katika upozaji, mashine yake iweze kupoa kwa haraka zaidi. Na hata feni yake si kama ile ya kwanza ambayo ilikuwa karibu, feni yake imewekwa kwa mbali kidogo. Kwa hiyo haya ni maboresho ambayo yamefanyika katika hii mashine. Trekta ya Sonalika Wooltrack ina maboresho mengi pia ambayo yamefanyika vile vile katika sehemu ya nyuma. Katika sehemu ya nyuma huku, katika sehemu hii imeongezwa mafla kwa ajili ya gesi inayotoka kwenye mashine. Gesi ile inatoka kwenye mashine, inapotoka hapo iweze kutoka yote. Trekta hili limeboreshwa zaidi na zaidi. Kwanza gia hii inaitwa shuttle lever, ambayo ukipeleka mbele kwenye gia yoyote, ukiwa namba 4, ukiwa namba 5, ukiwa namba ngapi, ukiwa namba ngapi, ukiweka nyuma itaenda mbele. Ukiwa kwenye namba 5 ukirusha nyuma itarudi nyuma namba zile zile. Kwa hiyo huna sababu ya kwamba unabadilisha gia kila wakati, kwamba ukifika mahali utoe moja, uweke mbili, uweke ngapi, lakini utakuwa unatumia tu gia moja ya mbele na gia moja ya nyuma. Trekta hili la horsepower 90 lina uwezo wa kubeba jembe la diski 4 kama mnavyoona hapo. Ile ni jembe la diski 4 kama mnavyoliona hapo. Na vile vile ina uwezo wa kubeba kilo 2500. Uwezo wake kubeba kilo 2500 sawa sawa na tani 2.5. Trekta hili limeboreshwa kwa maboresho makubwa sana. Mikono imeongezwa ubora na system zingine za ajasi zimeongezwa ubora. Na vile vile trekta hili lina sehemu ambazo unaweza kufunga attachment, unaweza kufunga viunganishi vingine ambavyo unaweza kutumia, kama kwa mfano naweza kutolea mfano, wewe mtumiaji wa trekta unatumia mashine ya kupandia mbegu, unaweza kuweka kama kilo 400, kilo 500 kama mkeo mkubwa, basi unaweza kawa unatumia hiyo system ya hydrauliki ambayo inatumia katika kubinua na kushusha. Hii ni system ambayo imetengenezwa special kwa ajili ya kutumia hiyo system ya hydrauliki ambayo unaweza ukatumia. Kwa kutambua umuhimu wa zana bora za kilimo nchini Tanzania, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga alishuhudia na kuzindua trekta za Sonalika na kuwasii wa Tanzania wanunue trekta aina ya Sonalika ili kuachana na kilimo cha jembe la mkono, wakati huu Tanzania ikielekea katika nchi ya viwanda na kuwa na uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Hongereni kwa kutengeneza haya matrekta. Kilichonifurahisha kwenye haya matrekta, nimeambiwa yako ya nguvu tofauti, kuanzia horsepower ngapi? 20. Unachagua unachohitaji. Yaani chakula kimepikwa, kimewekwa mezani. Hata wewe unapakua kufuatana na tumbo lako linavyohitaji. Ukiona tumbo lako linakula sana, unapakua kingi. Ukiona tumbo lako linakula kidogo, unachukua kidogo. Kila mtu. Haya matuweka kwenye nyumba zetu hizi, unaweza kwa unapata shida hata ya kukata nyasi. Kuna matuweka yako hapa nimeonyesha ya kukatia nyasi. Yanakata vizuri, uhitaji wala nini? Ukikata vizuri hapo, unapata na kibarua cha jirani na jirani, Mungu akupe nini? Kipato kinaongezeka. Kwa hiyo mtumie fursa hii sasa kuhakikisha mnayatumia haya mapreta. Lakini kizuri zaidi, tulikuwa na changamoto kwamba tuwetu unalinunua, likiharibika, spare part hakuna. Vipuri hakuna. Hasa wametuhakikishia, vipuri vipo, kila kitu kipo. Naye mkurugenzi wa Reliance Group Limited akapata nafasi ya kuelezea wageni waalikwa historia fupi ya kampuni ya Reliance Group Limited na malengo ya kufanikisha kilimo bora nchini Tanzania. Trekta za Sonalika zinapatikana nchi nzima. Mtanzania mwenye nia ya kuyafikia malengo katika kilimo, tumia trekta aina ya Sonalika. Na mimi ni mtoto wa mkulima. Na kaka zangu hapo naona wananoti. Kwa maana ya kwamba nasema hivyo, kwa maana ya kwamba nimekuwa nikiota muda mrefu nikisema lini na sisi au mimi katika familia yetu tutapata mtu ambaye anaweza akaenzi kilimo, kwa maana kimetusomesha.
ada zetu tulikuwa tunapata kwenye faida iliyotokana na patikana kwenye mazao. Lakini wakati naendelea ni miaka 10 tangu nimeanza biashara, nimejikuta ninakutana na hii fursa ya kuwa msambazaji wa matrekta ya Sonalika hapa Tanzania. Nikaona hii ni fursa kubwa kwangu, siwezi kuiacha. Niende niifanyie kazi, niweze kushirikiana na wakulima wa nchi hii ambao kwa kweli wako ni wengi, na nchi hii mnajua ina wakulima wengi na kilimo kinachangia asilimia kubwa ya pato la taifa. Kwa hiyo mimi kama Steven nimeona ni jambo jema niweze kushirikiana na wakulima wenzangu katika kujenga nchi hii, katika kuhakikisha kwamba kweli wakulima wanapata matrekta mazuri, wanapata huduma nzuri. Na sasa nataka niwaambie kwamba sisi ndio wasambazaji wa matrekta ya Sonalika hapa Tanzania. Nikisema wasambazaji namaanisha matrekta yenyewe, spare parts zake na viunganishi vyake, au wanasema implements. Sasa sisi tumejipanga vizuri. Tumejipanga kwa maana ya kwamba tuna timu nzuri ya kufanya kazi. Kwa maana ya timu, tuna watu wa sales, tuna watu wa mafundi wa kufanya kazi. Tunajua trekta sio kuuza tu. Unauza trekta lakini lazima ulihudumie iweze kufanya kazi. Kuuza trekta ni jambo moja, lakini kulifanyia kazi jambo lingine. Likiharibika linahitaji spare parts, likiharibika linahitaji mafundi wazuri sana. Tumejipanga kwa kweli. Tunataka mtu amesema ana shida tuweze kumfikishia huduma kwa wakati. Na haya matrekta ni mazuri. Haya matrekta ni mazuri. Nimefanya utafiti, nimetembea mikoani, nimeenda mikoa yote, karibu yote, siwezi kusema yote. Na wengi wenu wakulima hapa mtajua kwamba nimekutana nyinyi huko. Na tumejiridhisha kabisa kwamba huduma ambayo tunataka kuitoa ni huduma nzuri, kwa maana matrekta yenyewe ni mazuri. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0754710069 au fika makao makuu ya Reliance Group Limited, maeneo ya Tegeta, Nyaishozi, Dar es Salaam. Kumbuka, Reliance Group Limited wana mafundi ambao wanakufikia popote ulipo endapo tu trekta la mteja litaharibika.